Alléluia.
somebody. Lord, use this service to bring the turnaround in the life of somebody. In the name of Jesus Christ. Thank you, Heavenly Father, because you are faithful. We love you and exalt you. In Jesus' mighty name, we are worshiping. In Jesus' mighty name, we are worshiping. Hallelujah. Thank you, preservation team. You are blessed people. Let the Lord continue to renew you. In Jesus' mighty name. If you are blessed to be in this night service, I want you to lift up your hands in the heavens and acknowledge the King of Kings, the Lord of Lords, the Holy One of Israel, the Creator of heavens and earth, whom alone we have come to display His banner. We are lifting up our hands. We want to give Him a clap offering and a shout of praise. As He takes over this service, as He takes over my life, as He takes over this teaching, with your hands lifted up, open up your mouth and give Him a shout of praise. Let's get to the teaching this afternoon. The subject I began to share last Sunday. The subject I began to share last Sunday. Which is called On the Wings of Thanksgiving, Part 2. On the Wings of Thanksgiving, Part 2. That's a subject I began to share last Sunday. And I'm taking Part 2 of it today. We are in the season of giving thanks to God. And God requires us to give Him thanks. And therefore we have to give Him thanks with understanding. We are supposed to thank Him with understanding. On the Wings of Thanksgiving, Part 2. I said last Sunday, a bird cannot fly without wings. Even if you remove one wing, it cannot fly. With the two wings, it will fly higher. The same to a Christian. A Christian cannot ascend higher in the presence of God, in the things of God, unless he is with the wings of thanksgiving. Kristo hawezi kupaa juu zaidi iwapo hana yale mabawa ya shukrani. There are the wings of thanksgiving that gives a Christian a platform to ascend higher in the things of God. Ni mabawa tu ya shukrani ambayo yanampa mpendwa ama muumini uwezo wa kuweza kupaa juu zaidi katika shukrani. When you have the wings of thanksgiving, friends, wakati una yale mabawa ya kushukuru mpendwa, and give thanks to God, na ukampatia Bwana shukrani, you have a better platform to ascend higher. Wewe una jukwaa ambalo ni nzuri kupaa juu to the things of God. Ufikia mambo yake Mungu. But if you are not thankful, lakini wapo wewe hauna shukrani, there's no way you will ascend higher. Hakuna jinsi vile wewe utapaa juu. Hallelujah. Hallelujah. That's why a bird will fly higher and higher. Yo maana ndege atapeperuka kaenda juu juu zaidi. On his wings. Katika mabawa yake. On his wings. Katika mabawa yake. He can even stay up. Yeah, anaweza hata kusalia pale tu. By his wings. Kwa mabawa yake tu. So what will you also make you as a Christian? Kwa hivyo kile ambacho kitakusababisha wewe kama Christian. To ascend higher. Uweza kupanda.
And remain high. Your thanksgiving. And nonetheless, we need to be grateful before God. In everything, we need to be grateful before God. Hallelujah. Hallelujah. We need to be grateful in big things and even in small things. We need to be grateful even in good times or in bad times. Be thankful to God. Hallelujah. Hallelujah. I define what thanksgiving is. I also shared what we have to thank God for. We also shared what happens when you thank God. I shared all that. Nilishiriki mambo hayo yote. And in this part too. Na katika sehemu hii ya pili. This afternoon. Adhuhuri ya leo. I want to share on why must I give thanks when in a hard situation. Nataka kushiriki ni kwa nini unapaswa kumrudishia Bwana shukrani hata ukiwa katika ile hali iliyo ngumu. Why must I give thanks to God when in a hard situation? Kwa nini nimpatie Bwana shukrani wakati niko katika ugumu? Hallelujah. Hallelujah. The word of God says in 1 Thessalonians chapter 5 and verses 18. Let's stand there. Are you there? So write in the screen also. Let's read from our Bibles. Let's read together 3-4. In everything, give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Let's repeat it again. In everything, give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. So the Bible encourages us to give thanks to God in everything. In everything. Katika kila jambo. In everything. Katika kila jambo. That means whether good or bad. Iwapo ni nzuri ama mbaya. That means whether you have it or don't have it. Inamaanisha iwapo uko nayo ama hauna. In everything. Katika kila jambo. Give thanks. Patie shukrani. For this is the will of God. Kwa kuwa haya ndio mapenzi ya Mungu. Concerns you. Kwenu nyinyi. Concerns you. Kwenu nyinyi. So why must I give thanks, you know, when in a hard times or hard situations? Kwa hivyo ni kwa nini wewe uweze kutoa shukrani kwake Mungu wakati uko katika hali iliyo ngumu? Why? Kwa nini? You know, some of us would like to give thanks when things are working very well on our side. Kwa sababu wengine wetu wanataka kutoa shukrani wakati mambo yanawaendea vizuri. When things are very good on your side, you can now turn and tell the Lord, thank you, thank you. Wakati mambo ni mazuri upande wako, ndiposa wewe unamgeukia Bwana na kumwambia Bwana asante, asante Bwana. But when you are going through a hard time. Lakini wakati wewe uko katika ugumu. When you are through a hard situation. Wakati uko katika hali ngumu. You cannot turn and tell the Lord, thank you for the situation I'm going through. Wewe huwezi kumgeukia Bwana na kumwambia asante kwa sababu ya hali hii ambayo unapitia. How many of us can do that? Je, ni wangapi wetu wanaweza kusema? When you are in the fire. Wakati uko kwenye moto. But you can tell the Lord, thank you for this fire. Thank you for this fire that is burning me. How many of us can do that? How many of us can do that? When you are in such a hard situation, when you are in a tough situation, how many of us can give thanks to God? Friends, this afternoon, I want us to get this understanding that the Lord requires us kumpatia shukrani hata tukiwa katika ugumu. And that's what the word of God is telling us. Maana neno la Bwana linatuambia everything, kwamba kwa kila jambo, everything, kwa kila jambo, give thanks, shukrani, for this is the will of God. Sababu haya ndio mapenzi ya Mungu. It is the will of God to give him thanks when you are going through a hard time. Ni mapenzi ya Mungu ili sisi tukatoe shukrani wakati tunapitia ugumu. When you are going through a hard situation, wakati unapitia hali ngumu, that's the time you can turn and give thanks unto God. Hiyo ndio wakati wewe unapaswa kumgeukia Bwana na kumshukuru. And as you do so, wakati
wakati unatenda hivyo. You come out victorious. Wewe utaondoka ukiwa mshindi. Let me share with you several points. Wacha nishiriki nanyi vipengele. To help you get this understanding. Nikaweza kuwafanya nyinyi mkawe na ufahamu. So that you can know when you are in a hard situation. Basi ukaweza kujua wakati una hali ngumu. You are supposed to give God thanks. Wewe unapaswa kumshukuru Bwana. And as you give Him thanks. Wakati unamshukuru Bwana. You come out of that situation. Wewe unaondoka kwenye hali hiyo. Wewe unapaswa stand in the situations that are hard in our life. Simply because we do not understand to give Him thanks. Wengine wetu tumekaa katika ile hali ndio ngumu kwa sababu gani? Kwa sababu hatumshukuru Bwana. Ndio. Let's start to Daniel. Twende katika kitabu cha Daniel chapter 6. Daniel 6. Let me show you this man. Wacha niwaonyeshe mambo haya. Daniel chapter 6. Daniel mlango ni wa 6. Why must I give thanks in a hard situation? Zee. Kwa nini mimi nitoe shukrani katika hali iliyo ngumu? And I know that's a question many of us are asking us. Na ninajua kuna maswali mengi watu wanauliza. Why should I give thanks Adam and going through hard situation, hard time? Je, ni kwa nini mimi nitoe shukrani na ninapitia mambo mazito mazito? Why? Kwa nini? Then I should give thanks to God when things are good on my side. Mimi napaswa kumshukuru Bwana wakati mambo ni mazuri kabisa. Daniel chapter 6. Daniel mlango ni wa 6. I want us to read verses 1-3. Nataka tusome mstari wa kwanza. And then we will jump to verses 10. Alafu tutaenda katika mstari wa 10. Daniel chapter 6. Daniel mlango ni wa 6. From verses 1-3. Toka mstari wa kwanza hadi 3. And then we jump to verses 10. Tutasonga hadi mstari wa 10. Now the Bible says, it pleased Darius to set over the kingdom and 120 princes which should be over the whole kingdom. And over these 3 presidents of whom Daniel was first, that the princes might give account unto them, and the king should have no damage. Verse 3. Then this Daniel was preferred above the presidents and princes, because an excellent spirit was in him, and the king thought to set him over the whole realm. Verse 4. Then the president and the princes sought to find occasion against Daniel concerning the kingdom, but they could not find none occasion nor fault, for as much as he was faithful, neither was there any error or fault found in him. Then said this man, we shall not find any occasion against this Daniel, except we find it against him concerning the law of his God. Let's go to verse 10. Now when Daniel knew that the writing was signed, he went in to his house, and his windows being opened in his chambers throughout Jerusalem, he knelt upon his knees 3 times a day and prayed and gave thanks before his God, as he did a full time. Read verses 10. Daniel wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia chumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti 3 kila siku, akasali, akamshukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya toka hapo. Now you see from that context, unaona katika andiko hili, Daniel finds himself into a situation. He is in a foreign land. Ako katika nchi ya ugeni. And he has gotten a job. Amepata kazi kule. He has been made a president over other presidents and other princes of that land. Yeye amefanyika mkuu, rais mkuu juu ya marais wote na wakuu katika nchi. And this man was a man who feared God. Na mtu huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na roho ya Mungu. He was a man with an excellent spirit. Alikuwa ni mtu aliyekuwa na roho safi. He loved his God. Alimpenda Mungu wake. And therefore he persistently continued to fear and walk with God. Na kwa hiyo yeye aliendelea kumhofu Bwana na kutembea naye. And now his fellow friends. Na marafiki wake. His fellow workmates. Marafiki wake watenda kazi na yeye. And fellow presidents and princes. Hata wale wakuu wenzake. They wanted to find accusation against him. Walimtafutia shtaka juu yake. And that was against his God. Na ilikuwa ni kinyume na Mungu wao. They knew this man has an excellent spirit. Walijua mtu huyu alikuwa na ile roho. He has no fault in him. Alikuwa hana kosa. So if you want to get fault in him, kwa hivyo kipata
You have to go on the side of his call. So that you can get protected. And that is how he did it. And now with Daniel knew what happened. I had been planned against you. The fellow president and the priests, they went to the king and they signed a decree of what has to be done to the people of that land, that they should worship only King Darius and not any other person. So they said that no any other person worship any person except King Darius alone. And therefore, they set up a decree. So then when they came out, they found Daniel was praying. They accused him. They went and told the king. And they had set a decree. Daniel had no otherwise. But to face a hard situation. Can you imagine you are of the same case? You are working with the people. And they are always finding fault against you. They are making your work to be hard. They are making your situation of the place of faith to be difficult. What do you do first? This is what Daniel did. Daniel went into his chambers. He opened the windows to the east of Jerusalem and knelt down 3 times there. The Bible says he prayed and did what? Gave thanks. He gave thanks. I believe he could tell the Lord. Because they are not fighting me. They are fighting you, O God. Thank you, Father. Even the decree they have made. That when you might want to worship King Darius. They will throw me to the den of the lion. That situation was not an easy situation for Daniel. But the Bible says 3 times a day. He laid down and prayed and gave thanks. He said, Lord, thank you for my enemies. Them that are fighting me. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the morning, thank you. Friends, it is needful. When you are facing a hard situation, give thanks to God. Give thanks to God. You see here, 2020, many of us we have gone through hard times. Many of us have lost jobs. Many of us, their salaries have been reduced. Many of us businesses have been closed down. That's a hard situation. But what are you supposed to do? Don't complain. Don't murmur. Thank to God. Give him thanks. Thank to God. Give him thanks. And that is what Daniel did. That's what Daniel did. So point number one. Why must I give thanks when in a hard situation? Thanksgiving keeps your heart pure in spite of environment. It keeps your heart pure in spite of environment.
environment. Friends, when you are going through a hard time, when you are going through a hard situation, whatever that is affected is your heart. Is that not so? Your heart is affected so much. You are thinking too much. You are wondering too much. You are saying, now what am I going to do? How will I come out of this trouble? Therefore, your heart is troubled. Your heart is prickled. Your heart is affected. So when you give thanks, it keeps your heart pure. It makes your heart remain pure in the presence of God when you give thanks. Or else, friends, your heart will be prickled, it will be destroyed completely, and you lose focus. Bure tu hivyo, upendwa, moyo wako utahuzunika, moyo wako utachoka, moyo wako utakasirika. You will be broken completely. Moyo wako utachoka kabisa. And you will miss the focus. Na wewe utakosa mtazamo. So what are you supposed to do? Je, unapaswa kufanya nini? In a hard situation, katika hali ngumu, give thanks. Mshukuru Bwana. But give thanks. Mshukuru Bwana. It keeps your heart pure. Hiyo inaufanya moyo wako kusalia. In spite of the environment wherever you are. Kwa hali ambayo inakuzunguka. And that's what happened with Daniel. Hicho ndicho his heart remained pure. Hallelujah. Hallelujah. Point number two. Why must I give thanks when in a hard situation? Thanksgiving becomes victory in the situation you are in. Kutoa shukrani kunafanyika kuwa ushindi katika hali hiyo ndani yako. Becomes victory. Inajifanyika kuwa ushindi. In the situation. Katika ile hali hiyo. When you are in that situation and you are giving God thanks. Wakati uko katika hali hiyo na unamshukuru Bwana. You are giving him thanks. Wewe unampa shukrani. You are giving him thanks. Unampa shukrani. It grants you victory. Inakupatia wewe ushindi. And that is how Daniel received it. Hivyo ndivyo Daniel alipokea. Wakati unaanza kutoa shukrani. Even when they now took him and threw him in the den of lions. Hata wakati walimchukua na kumtupa tundoni mwa simba. The lions could not be able to eat him. Sile simba hazikuweza kumla yeye. Hallelujah. Hallelujah. The lions could not be able to eat him. Simba wale hawakuweza kumrarua. And now when the king came to the den very early in the morning. Kati mpalme alikuja asubuhi mapema kwenye shimo hilo. He looked into the den. Akatazama tundoni mwa simba. Daniel very alive. Alimuona Daniel akiwa hai kabisa. Very alive. Akiwa hai kabisa. Daniel, the servant of the Most High God, to mishi wa Mungu aliye mkuu, you have continued to be alive. Wewe unaendelea kuwa hai. Daniel answered and said, "Live long, O King Darius." Daniel alimjibu akamwambia, "Ishi." He found this man alive. God had granted him victory. Mungu alikuwa amempa ushindi. God had granted him victory. Mungu alikuwa tayari amempa ushindi. Hallelujah. Hallelujah. So when you give thanks in a hard situation, wakati unatoa shukrani katika hali ngumu, it becomes your victory in that situation. Inafanyika ushindi wako katika hali hiyo. Thanksgiving that Daniel gave. Shukrani ambayo Daniel alitoa, it enjoy victory over the lions. Ilimpana yeye akafurahia ule ushindi katika tundo la simba. When he gave thanks to God. Wakati alitoa shukrani kwake Mungu. By giving thanks to God, God made him a lion among lions. Kwa kutoa shukrani kwake Mungu, Bwana alimsababisha yeye kuwa simba mkuu katikati ya simba. That's why when they threw him. Maana wakati walimtupa tundoni mwa simba, lion could not be able to eat him. Wale simba hawakuweza kumrarua. Because lions don't eat lions. Kwa sababu simba hawamli simba mwenzao. Yes. Hallelujah. Now that he had put on the face of the lion of the tribe of Judah, is Jesus. Kwa sababu sasa alikuwa ameshavalia ile sura ya simba wa Yuda, bali Yesu Kristo. And now when they threw him there. Na wakati walimtupa kule ndani. No way a lion can eat a lion. Kuna jinsi vile simba anaweza kumla simba mwenzake. Hallelujah. Hallelujah. As it becomes a victory in your situation. Toa shukrani kunafanyika ushindi katika hali yako. Point number three. Pengele cha pili. Why must I give thanks
in a hard situation. Thanksgiving becomes your rivers to quench your thirst. Inafanyika mito ambayo wewe unakata kiu yako. It becomes a river. Inafanya mto to quench your thirst. Ambayo inakata kiu yako. Give thanks. Wakati unatoa shukrani. In a hard situation. Katika hali ngumu. It becomes a river. Inafanyika mto to quench your thirst. Uweza kukatisha. You know when you are situation. Unajua ukiwa kwenye hali ngumu. You are yearning. Wewe uko na ile tamaa na kiu. You are thirsting. Wewe uko na kiu. On how to come out of it. Ni kwa nini nitatoka hapa? You are thirsting. Wewe uko na kiu. You are yearning. And how to be delivered from that situation? You are yearning. And how to overcome that situation? When you are in a hard situation, you are thirsting. How long will I come out from this situation? How long? How long will I come out from this situation? So you are thirsting. Thanksgiving becomes a river to quench your thirst. Hallelujah. Hallelujah. The thirst that you have on how to come out of that situation. The thirst that you have to want to come out of that situation will only be quenched by thanksgiving. Thanksgiving. Toa shukrani. Thanksgiving. Toa shukrani. As you give thanks, it flows over your heart. It flows over your heart. And quench your thirst. In Jesus' name. Another point. Pengele chane. Another point. Pengele chane. Thanksgiving, when you give thanks in a hard situation, toa shukrani katika hali ngumu, it turns your pain into reward. Inaweza kugeusha ule uchungu wako kupata. It turns your pain into reward. Inageuza uchungu wako kupata zawadi. It turns your pain into reward. Inageuza uchungu wako kupata zawadi. The pain that you undergo when you start to give thanks, uchungu. It turns that pain to become a reward over you. Uchungu ambao wewe unapitia wakati wewe unatoa shukrani inageuka kufanyika zawadi kwako. When Daniel went through that hard time, wakati Daniel alipitia hali hiyo ngumu, friends, you do not know when you have people at the place of work and they are digging you deeper, they are digging you deeper, they are making your situation at your place of work to be uncomfortable. Wapendwa, wakati wewe unafanya kazi na wapendwa waliokuzunguka pale wanakuchimbia shimo, wanafanya hali yako mahali hapo kuonekana ngumu sana. You can't laugh in such a situation. Wewe huwezi kucheka katika mahali hapo. But you cannot run away. Hata huwezi toroka. What are you supposed to do? Je, wewe unapaswa kufanya nini? This is the situation that Daniel found himself in. Hiyo ndio hali ambayo Daniel alijikuta ndani. He found himself in. Yeye alijikuta ndani. So you wonder now what am I going to do? Kwa hivyo yeye alishangaa akashindwa nifanye nini. So he just continued to give thanks. Yeye aliendelea kushukuru. He continued to give thanks. Endelea kushukuru. The Bible tells us he let down three times. Biblia inasema kwamba yeye alipiga magoti mara tatu. He prayed and gave thanks. Aliomba na kutoa shukrani. In the morning. Asubuhi. In the afternoon. Dhuhuri. And in the evening. Hata jioni. Even in the night. Hata usiku. And gave thanks. Yeye aliomba na kushukuru Mungu. So when he did so, kwa hivyo wakati yeye alifanya hivyo, this pain into reward. Iligeuza uchungu wake kuonekana kuwa zawadi. That's why when you read that entire chapter 6 of Daniel, maana ukisoma kifungu hiki chote cha 6 cha Daniel, at the end of it all, mwisho wake, Daniel was very highly promoted. Napata kwamba Danieli aliinuliwa cheo zaidi. Very highly promoted. Aliinuliwa cheo juu zaidi. Very highly promoted. Aliinuliwa cheo juu zaidi. So it turned his pain into reward. Iligeuza uchungu wake ikawa ni kipawa. And he went ahead now to call his fellow friend like Shadrach, Meshach and Abednego also to be elevated in their areas of position. Akaweza kuwaita marafiki zake Shadrach, Meshach and Abednego ili wakaweza kuinuliwa pia au katika hali zao. So it turned their pain into reward. Iligeuza uchungu wao kuwa the pain he went through.
power. The pain he went through, alipitia, as he continued to give thanks, in the morning, asubuhi, in the afternoon, dole, in the evening, dole, even in the night, usiku, when he continued to give thanks, it turned his pain into reward. Wake kuwa power. Amen. Mwimbaji mmoja kaimba, nitaimba, hallelujah, asubuhi. Nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya hata na usiku. Nitaimba haleluya asubuhi, haleluya mchana, haleluya jioni, haleluya hata usiku. Daniel was doing so. Haleluya asema, thank you Lord. Asante Bwana. Thank you Lord. Asante Bwana. Iligeuza uchungu wake kuwa power. Hallelujah. Hallelujah. When you give thanks in a hard situation. Wakati unatoa shukrani katika hali ngumu. Point number 5. Kipengele cha 5. Point number 5. When you give thanks in a hard situation, you navigate to your destiny. Wakati unatoa shukrani katika hali yako ngumu, wewe unatengeneza njia kuelekea katika hatima yako. You navigate to your destiny. Unatengeneza njia kuelekea katika hatima yako. When you give thanks in a hard situation. Wakati unatoa shukrani katika hali yako ngumu, you are navigating to your destiny. Wewe unatengeneza njia kwenye hatima yako. You don't allow that situation to stop you reach your destiny. Wewe hautakubali hali hiyo ikaweza kuzuia kuingia katika hatima yako. You don't allow that circumstance to hinder you reach your destiny. What you are supposed to do is just to give thanks. As you give thanks, you navigate to your destiny. You ascend higher to your destiny. When a plane leaves the ground, it first of all lands on the land. Ukimbia kwenye inakimbia katika kasi mno, so that it can pick up to enter now into the realm of the air. Ili kaweze kujichochea, ikaweze kupaa juu kwenye anga. It continues to ascend now to the air. Inaendelea kupaa juu kwenye anga. So thanksgiving, kwa hivyo shukrani, will make you to navigate into your destiny. So ya shukrani kuna kufanya wewe ukaweze kupenya kwenye hatima. When the plane lands on the ground first of all, wakati ile ndege inakimbia katika barabara yake pale, it is getting the power. Inachochea nguvu. It's getting the power. Inachochea nguvu. So that even when it goes into the clouds, ili wakati itaingia kwenye wingu, it will break forth the clouds. Inaweza kupenya. That's why we have airplanes that go through the clouds. Ndio maana kuna ndege wale ambao hupenya kwenye. It is through the power it has been shoot when it pays on the ground. Ndio ile nguvu ambayo ilijichochea nayo. So a Christian who gives thanks in a hard situation, kati wewe unatoa shukrani katika hali ngumu, you are able to break through in your destiny. Wewe una uwezo wa kupenya kwenye hatima yako. Break into your destiny. Wewe unapenya kwenye hatima yako. You don't allow that situation to limit you to reach your destiny. Wewe usiruhusu hali hiyo ikaweze kuzuilia kuingia kwenye hatima yako. Haleluya. You navigate to your destiny. Wewe unapenya kwenye hatima yako. This God is a very faithful God. Na Mungu huyu ni Mungu aliye mwaminifu. Give thanks, you navigate into your destiny. Kitoa shukrani, wewe unatengeza njia kwenye hatima yako. Another point. Picha 6. Why must I give thanks at situation? Jeni, kwa nini mimi nitoe shukrani katika hali ngumu? Thanksgiving. Toa shukrani. Triggers grace. Nachochea neema over your life, juu ya maisha yako, in that situation, katika hali hiyo. When you give thanks, wakati unatoa shukrani, in that hard situation, katika hali hiyo ndio it triggers grace. Inachochea neema. It triggers grace. Inachochea neema over your life, juu ya maisha yako, in that situation, katika hali hiyo. Friends, every situation needs its own special grace. Wapendwa, hali zote
yote ama hali tofauti zinataka neema tofauti. Every situation you are in, you need a special grace. Kila hali ambayo unapitia inahitaji neema tofauti. Is that not so? Ni kweli ama? Hallelujah. Hallelujah. Every situation you are in, kila hali unayojikuta ndani, you need a special grace to come out of it. Wewe unahitaji neema special ukaweza kutoka ndani yake. You need a special grace to come out of it. Unahitaji neema special ukaweza kuondoka katika hali hiyo. So it is your thanksgiving. Na hiyo ni shukrani yako. That is going to trigger that grace. Bali itachochea neema hiyo. To help you kusaidia come out of that situation. Kaondoke kwenye hali hiyo. Grace. Neema. When you start to give thanks, wakati unageuka kutoa shukrani, it triggers grace. Inachochea neema. Oh, that's juu ya hali hiyo. Is it a marital situation? Je, ni hali ya kindoa? Is it a business situation? Hali ya biashara? Is it a family situation? Je, ni hali ya kifamilia? Is it a financial situation? Je, ni hali ya kifedha? When you start to give thanks, wakati unageuka kushukuru, it triggers the grace, chochea neema, in that situation, katika hali hiyo, to come out of it, kuondoka kwenye hali hiyo. So that's why it's very beautiful, ndio maana inahitajika sana, to give thanks in a hard situation. Kutoa shukrani katika hali ngumu. When you are in a hard situation, friends, wakati uko kwa hali ngumu, try to give God thanks. Wewe geuka kumshukuru. Thanks is very powerful, dear ones. Shukrani ni jambo muhimu sana wapendwa. We are coming before God on 27. Utakapo mbele zake Bwana tarehe 27. To give thanks. Kushukuru Bwana. To give thanks. Toa shukrani. Hallelujah. On 27. Tarehe 27. We are coming communion as a family of communion. Tunakuja hapa kama familia ya dominion. To give thanks. Toa shukrani. Thanks offering. Tunatoa shukrani. Sadaka ya shukrani. But right now, kini sasa, in your individual life, katika maisha yako ya kibinafsi, give thanks to God, friends. Wewe toa shukrani kwa Bwana wapendwa. That's very clearly. Biblia imetuambia wazi wazi. Everything. Katika kila jambo. Give him thanks. Patia shukrani. Give him thanks. Patia shukrani. And friends, I'm telling you, when you are in a situation that has fixed you on the wall, wapendwa ninawaelezeni wakati uko katika hali ambayo imekubana sana, giving thanks. Na wewe unatoa shukrani. Giving thanks and your tears are rolling down. Na wewe unatoa shukrani ukitiririkwa na machozi. Your tears are rolling down. Machozi yanakutiririka. All you tell to Lord, thank you. Unamwambia Bwana asante. Thank you. Asante Bwana. Thank you. Asante. And as you do so, na unapotenda hayo, it triggers your grace. Inachochea ile neema juu ya maisha yako. Come out of that situation. Toka katika hali hiyo. No situation is permanent. Kuna hali ambayo ni ya kudumu. No situation is permanent. Kuna hali ya kudumu. Friends, we have overlooked thanksgiving so much. Wapendwa, tumedharau sana kutoa shukrani. Thanksgiving is service of prayer. Toa shukrani tu kando ni maombi. It is a prayer. Hiyo ni ombi tu. Let me do a demonstration as a while. Wacha nifanye kwa waonyesha. Brothers to come please. Wacha niwaite ndugu wawili waje mahali hapa. Let me have two brothers to demonstrate this. Ndugu wawili waje mahali hapa nikaweza kueleza haya. Thanksgiving is a prayer on itself. Toa shukrani ni ombi kibinafsi. Let me demonstrate this. Wacha nieleze haya. Stand here, my brother. Simama pale. I want to use this brothers as an example. Nataka kutumia hawa kama mifano. Now, the Bible says in Psalms 100 verses 4. Biblia inasema katika Zaburi 104. Psalms 100 verses 4. Zaburi mlango wa 100 mstari wa 4. Enter his gates with thanksgiving. Ingieni malangoni mwake na shukrani. And his courts with praise. Na nyuani mwake na sifa. Hallelujah. Hallelujah. Many of us, thanksgiving prayer, we overlook it. Wengine wetu ile ombi la shukrani mnaidharau. Hands, all hands, kaneni mikono. Now, this is a gate, for example, to heaven. Huu ni mlango wa kuingia mbinguni. A gate to heaven. Mlango wa kuingia mbinguni. And the Bible says very clear. Na Biblia inasema wazi wazi. Enter his gates with thanksgiving. Ingia mlangoni mwake na shukrani. And his with the praise. Na hata katika nywa zake na sifa. Hallelujah. Hallelujah. Now you are at the gate. Sasa wewe uko kwenye lango. You want to enter heaven. Wewe utakuingia mbinguni. You are at the gate. Wewe uko kwenye lango. What will make your gates to open? Kile kitafanya lango lako likafunguke. Is when you give thanks. Wakati wewe unatoa shukrani. When you give thanks. Wakati unatoa shukrani. When you give thanks at the gate here. Wakati unatoa shukrani katika lango la mbinguni.
When you give thanks at the gate here, wakati unatoa shukrani katika lango, by giving God thanks, wakupatia Bwana shukrani, the gates will open themselves. Haya malango yatajifungua tu yenyewe. And you will enter in. Wewe utaingia. Your thanksgiving becomes a key for you. Hiyo kushukuru kwako kunafanyika funguo kwako. But look at this friends. Wewe tazama haya wapendwa. Many of us. Wengine wetu. Many of us. Wengine wetu. When we come to the presence of God. Wakati tunakuja uweponi wake Bwana. When we come to the presence of God. Wakati tunakuja uweponi wake Bwana. We just want to force ourselves inside. Tunataka tujilazimishe kuingia kwenye lango hilo. We just want to force ourselves inside. Tujilazimishe kwenye lango hilo. We just want to force ourselves inside. Tujilazimishe kwenye lango hilo. Don't force yourself. Wewe usijilazimu. At the entrance there. Give thanks. Wewe toa shukrani. The gates will open for you. Mlango utafunguka. When you enter the gates, wakati utaingia nyumbani mwake, you begin to praise. Anza kutoa shukrani na kusifu. You begin to praise. Anza kusifu. As you praise, wakati unasifu, you connect to your possession. Wewe unaanza kuchukua sehemu. As you praise, wakati una you connect to your possession. Wewe unachukua sehemu yako. Turn with me in Luke chapter 11. Geuka nami Luka mlango wa 11. Luke chapter 11. Luka mlango wa 11. Let me show you. Many of us, when we come before God, we offer up the prayer of thanksgiving. Wakati tunakuja tunadharau sana ile ombi la shukrani. And God has given us a protocol. Na Bwana ametupa ule mpangilio. A protocol when we are coming in His presence. Ametupatia ule mpangilio tukija mbele za Mungu. Luke chapter 11. Luke chapter 11 from verse 2. Luka mlango wa 11 mstari wa 2. Can we be able to read together from our versions? Read aloud, 3-4. Now, I want to teach you something here so that you know. Nataka kuwafundisha kitu mahali pale ili mkaelewe. Wakati unakuja uweponi wake Bwana. Thanksgiving praise very key. Ile shukrani inachukua nafasi ya kwanza. It's very key. Ni ya muhimu sana. Now, from that scripture. Toka katika andiko hilo. It says and said unto them, when you pray, say, our Father which art in heaven, hallowed be thy name. That's prayer number. Ile ndilo ombi la kwanza, semeni baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Hallowed be thy name. Jina lako litukuzwe. That is a prayer of praise and worship. Ile ndilo ombi la kuweza kusifu na kuabudu. It's a prayer of praise and worship. Ile ndilo ombi la kusifu na kuabudu. You are hallowing God. Wewe unaweza kumtukuza huyu Bwana. Hallowing God. Unamuinua huyu Bwana. That's why Jesus said to give them when you pray, pray like this. Kwa maana Yesu aliwafunza kwamba mnapoomba muombe hivi. Pray like this. Ombeni hivi. In other words, he was telling them begin with this prayer. Kwa maneno mengine yeye alikuwa anawaambia anzeni na ombi hili. Our Father which art in heaven. Baba yetu aliye mbinguni. Hallowed be thy name. Jina lako litukuzwe. In other words, you begin by praise and worshiping God. Kwa maneno mengine wewe unaanza kwa kusifu na kumwabudu Bwana. A prayer number 1. Hilo ni ombi kipekele cha kwanza. Prayer number 2. Ombi la pili. It says, thy kingdom come. Falme wako na uje. Thy kingdom come. Falme wako uje. That is prayer number 2. Ilo ni ombi la pili. When you are coming to the presence of God. Wakati unakuja uweponi mwake. That is prayer number 2. Ilo ni ombi la pili. Thy kingdom come. Ufalme wako uje. That is a prayer of communion and fellowship. Ilo ni ombi la ushirika na kwa umoja. Communion and fellowship. I've given you the scriptures. Communion and fellowship. Ombi la ushirika na umoja. Hallelujah. Hallelujah. That is prayer number 2. Ilo ni ombi la pili. Protocol. Pangilio. Number 3. Ya tatu. Thy will be done as in heaven, so in earth. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Thy will be done. That's prayer number 3. Ombi la tatu. Mapenzi yako yatimizwe. And the prayer of thanksgiving. Na hilo bado tu ni ombi la kutoa shukrani. First Thessalonians where we get. Thessalonika wa kwanza mahali tulisoma. Very right.
Pale tulisoma. Kwa pale tupatie on the screen brother. First Thessalonians chapter 5 verse 18. Kwa Thessalonike 5. Prayer for number 3, thy will be done. Pensi yako na. Now, ebusoma pale. The Bible says, in everything, give thanks, for this is, come on, speak to me, for this is, the will of God. For this is, the will of God. The body may drop here, thy will be, thy will be. So, prayer point number 3 is a prayer of thanksgiving. Forget it. That's why many of us, we don't have a protocol when we are coming in the presence of the Lord. Ndio maana wengi wetu hatuna mpangilio wakati tunakuja uweponi wake Bwana. That's why our prayers are not answered. Ndio maana maombi haya si. Many of us we say pray and don't receive the answers. Ndio maana wapendwa wanaomba bila kupata maombi. You have no protocol when you are coming in the presence of the Lord. Wewe hauna mpangilio wakati unakuja uweponi wake Bwana. God has given us a procedure very well. Bwana ametupa ule mpangilio wazi. Pray like this. Wakati unaomba omba jinsi hivi. Our Father who art in heaven. Baba yetu uliye mbinguni. Hallowed be thy name. Jina lako litukuzwe. That is a prayer of praise and worshiping him. Hili ni ombi la kumwabudu na kumsifu. Then you move ahead. Na tunaendelea mbele. Thy will be, you move ahead. Songa mbele. Hallowed be thy name. Thy kingdom come. Falme wako uje. You are bringing the kingdom of God down. Wewe unashusha ufalme wa mbingu uje. Wherever you are. Popote ulipo. In your situation. Katika hali yako. Bringing the kingdom of God down. Unashusha ufalme wa mbingu uje. Now it becomes a prayer of communion and fellowship. Inakuwa ni ile ombi la ushirika na umoja. The kingdom come down. Falme uje chini. When God brings his kingdom. Kati Bwana analeta ufalme wake. You begin to commune with him. Yenye mnaanza kuwa na ushirika na yeye. Communion and fellowship prayer. Then from there, you move ahead. That will be done on earth as it is in heaven. Penzi yako yatendeke hapa duniani kama huko mbinguni. That's a prayer of thanksgiving. Ile ni ombi la shukrani. Thy will be done. Penzi yako yatendeke. Scripture has told us. Maandiko yametuambia. In everything. Katika kila jambo. Give thanks for this is the will of God. Macheba na shukrani kwa kuwa haya ndio mapenzi yake Bwana. The will of God to give thanks. Penzi yake Bwana ni sisi tumpe shukrani. Thanksgiving prayer. Ile ni ombi la shukrani. That's the third protocol prayer. You are outside. Wewe uko nje. I'm beginning to pray, Father. Naona za kuomba baba. Give me the little
utafaulu wewe. Wezi. Thanksgiving prayer has been overlooked. Ile ombi la kutoa shukrani imedharauliwa sana. Has been overlooked. Imedharauliwa. You didn't just want to go straight away. Many of us would want just to go away to a prayer of supplication. Wewe unataka tu kutoka moja kwa moja uingie katika ombi la kuitisha. Thank you, no. Baba unajua. I need this thing so seriously. Tunakuja mbele zake Bwana. To give thanksgiving offering.
kutoa sadaka ya shukrani. I said thanksgiving is in two words. Nimesema kwamba kutoa shukrani iko katika mambo mawili. It is thanks and giving. Kutoa na kushukuru. Thanks is verbal expression. Shukuru ni kwa kutoa kwa kinywa. Giving is the action part of it. Hali ya kutoa ni hali ya kutoa kiasi. That's why it's called thanksgiving. Kwa maana inaitwa toa shukrani. Thanksgiving. Toa shukrani. Thanks is verbal expression. And giving is the action part of it. Shukrani ni kwa kutoa kwa kinywa na kutoa. Complete. Kufanya iwe kamilifu. There must be an action part of it. Connected. Lazima kuwe na tendo ambalo linaunganishwa nalo. I want you to prepare with your family. Kwa hivyo ninataka mjiandae na familia yako. Prepare with your children. Wewe andaa na watoto wako. Prepare with your spouse. Andaa pia na prepare with your family members. Yako. We will be before God. Tutakuja mbele zake Bwana. To give him thanks. Give him. Kumpa shukrani. For the great things. Kwa sababu ya mambo makuu ambayo ametenda maishani mwetu. I've no time. Sina muda. I've shared the importance of giving a thanks offering now. Ningetoa umuhimu wa kutoa sadaka ya shukrani. That is the last part of that session. Hiyo ndio sehemu ya mwisho. Yeah. Let's stand on the two feet. Somo hilo. Simame kwa miguu yetu. Giving thanks in a hard situation is very key, friends. So, shukrani katika hali ngumu ni ya muhimu sana wapendwa. It's very key. Ni ya muhimu. I want you just to open up your mouth. Nataka ukafungue kinywa chako. And make a prayer of thanksgiving. Na ufanye ombi la shukrani. We want to tell the Lord, Father, thank you. Nataka tumwambie Bwana asante. For carrying us forth from January up this time around. Waweza kutuleta tangia January hadi wakati huu. Thank you for your divine favor, protection, shield, guidance that has been upon us as individuals and as a ministry. Asante Bwana kwa sababu ya mkono wako, ukombozi wako, ulinzi wako na kuwa pamoja nasi kama huduma. Because of this subject you have learned. Kwa sababu ya mada haya ambayo tumesoma. We are giving you thanks. Tunakupa shukrani. Thank you Lord. Asante Bwana. For carrying us forth. Bwana kwa kutuleta. From January. Kuanzia January. And up to December. Hadi leo ni sasa. Thank you Lord. Asante Bwana. Thank you, Lord. Asante Bwana. For what you will do. Kwa kile ambacho. Thank you, Lord. Asante Bwana. For what you have done. Kwa kile ambacho. We don't understand lift up your voice. Ufahamu yenu. We get to give you thanks, Father. Father, in the name of Jesus. Aba katika jina la Yesu. This afternoon, O God. Concerns the word we have had. Kulingana na kile. We are giving thanks unto you. Tunakupa shukrani. Thank you, Jesus. Tunakupa shukrani. For carrying us forth. Bwana kutuleta. From January. Asante Bwana. You have complained, you have murmured.
Lord, you have been with us this year, beginning of this time around. Thank you because you have been with these dear ones. Thank you, you have worked great and wonderful things in their lives. Thank you, you have worked for us, a family of dominion. Lord, we are saying thank you. Bwana tunasema asante. Lord, thank you very for the hard situations. Baba asante hata kwa hali ngumu. Circumstances. Hali that we have gone through, oh God. Baba Bwana tumepitia. As individuals. Baba kama binadamu. Even as a ministry. Na hata kama huduma. Lord, we are saying thank you. Bwana tunasema asante. We are saying thank you. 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 Tunasema asante. Jesus, not only your prayer. But in a call, I also pray for you. Amen. Give Jesus a better class.